Raila Odinga augite ndekunoga kumenereria wathani wa President William Ruto akiuga arongoreirie kugarura gatiba amu ni mamenyete ni ajite kugura abunge riri arameta thingira-ini wa iregi. Sasa ameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wa bunge, wamepeleka kwa mnada, wamepeleka mnada, ati wao wanaitwa Ikulu, atakwenda jijoni Ikulu atuongeze ya mambo ya maendeleo. Maendeleo kenda kule hapo, alipo 50 alipo 100 anasema mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bure uongo, uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Siegie kuongerereka kwa thogora wa muturire, Raila ogite thirikari ni iremetwo ni gukinyaniria ciiraniro iria iereire a Kenya. Kodi imepanda juu. Kila siku nadai watu kodi. Ukinunua maji shilingi 100, 70 ni kodi. 70 ni kodi. 30 peke yake ndio inaenda kwa yule ambaye ametengeneza hiyo maji. Mnaona vizuri? Anasema tumtalipa mpende msipende. Lakini tunamwambia Bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Musemani yoyo uliogomanetia togoria angwatanirwe no na kuma ciama itiganite. Mutongori wa kiama kia na Kenya Martha Karua ugite mieri itanyibeire tandatu iria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathanini. Wira munene uria marutete ni kuongerera a Kenya magoti na kwiyebereria macira magotini, na riu a Kenya ni mugite sigana ni sigana. Hii ni safari ya kutafuta haki ya mwananchi, haki ya mnyonge. Hii si safari ya baba kujitafutia makuu. Baba anajali maslahi ya mwananchi. Baba ako na uchungu. Wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Kenya mwenzangu, simama na msimamo wa kuokoa nchi yako, na usikubali kutishwa na yeyote. Atongoria aria mekinyete musemanini uyu merite thirikari ya William Ruto itige kwibithania na kanitha amu ni kumenyekete iri thabari-ini ya kwiribiria guku makiririkania William Ruto ati mutongoria ndagiriirwo ni gukorwo na ngoro nditu na ya kwiribiria. Yale yanasema kwa kinywa ndio yako moyoni. Sisi tumeona Ruto akionyesha anachuki kwa moyo wake na Uhuru Kenyatta, anachuki kwa moyo wake na Mama Ngina Kenyatta. Na sisi tumesema you cannot run a country on vendetta. You cannot run a country on vengeance. You cannot run a country on vindictiveness. Wachana na Uhuru Kenyatta bwana. Mwambie Ruto wachana na nani? Uhuru. Ruto wachana na nani? Uhuru. Muko tayari kufuata hiyo ushindi? Muko tayari? Mtu ameiba ng'ombe yetu. Amevuka nayo mto. Hiyo ng'ombe imezaa, ameanza kukamua, na sisi tunaona akikamua ng'ombe yetu. Gwatanero ino ibitite na kwiru makeni ati gutire bindi ikuburuka oginya tigirire a Kenya ni matiga kubinyiririka. Ngiribotera Inoro TV, jetago Masi, wadia wa Murithi.